Na nataka kutuma Cecily Barire to your friends who bet me yesterday. They were women, Honorable Milli Odhiambo and Honorable Rosa Buyu. They even stole my phone. Please ask them hata kama walinipiga wanirudishie simu. And now your excellency, vile wezi nipata, tumana simu ikuja, ilikuwa iPhone 14 wakachukua jana. Asante sana, God bless you, and I wish all the farmers the best.